la kijana UPFC. Hawa ni vijana wadogo ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Nao waliovaa tisheti za manjano, hawa pia ni vijana wadogo wapo wana la AC. Taratibu wakiwa wanakanyaga kwa mechi yao ya kupendeza. Unaanzaka kukosa kambi ili makini na kumbe ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Rere nzima aja ni ya kukaribisha na tayari wageni wetu wamekwisha kuwasili kwa ajili ya kambi hili nzuri sana. Ni kambi ya watoto mwaka 2024. Kanisa la Waadventista wa Sabato wanawaletea kambi nzuri ya watoto. Mlete mwanao, njoo nao kujifunza pamoja katika kambi nzuri. Angalia ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Thank you.
sisi watoto tunawakaribisha kwenye makao ambayo yanaanza rasmi leo hii, tukiwa kwenye jezi zetu nzuri, tukiwa ndani ya uniform zetu nzuri za kupendeza, naweza kumtukuza Mungu. Ewe mshiriki, ewe sio mshiriki, usiwe na nini, mlete mwanao, njoo na wewe tujifunze pamoja na neno la Mungu. Unaona mtu kutembea mbele yangu ni vijana wadogo wa kanisa
Thank you.
wana uniform zao. Vijana wakiwa wanaelekea kabisani sasa. Kazi ya shirati. Karibu kwenye ufunguzi wa makambi haya sasa. Washiriki wakiwa kanisani sasa. Kama kwa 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 kwa